Mke wangu, ina maana saa hizi ndo unarudi Yaani unataka kuniambia kwamba hayo maradhi ya kaka yako yamekusababishia wewe urudi asubuhi? Na nakumbuka kabisa uliniambia akipata afueni utachukua pikipiki na utarudi nyumbani. Matokeo yake mimi nimelala peke yangu, naamka asubuhi najikuta tu kwenye kitanda niko peke yangu. Kwa nini lakini? Kwa wewe kulala usiku mmoja humu ndo unalalamika? Kaka yangu anaumwa, niondoke nimwache mwenyewe kweli? Hivi mbona huna huruma wewe? Sasa hapo mimi wapi ambapo naonekana sina huruma? Wewe nisikilize wewe. Usijisaulishe. Wewe ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa kabisa. Na ndoa yetu hata mwezi hatujamaliza. Kwa nini unafanya vitu vya hovyo? Yaani mimi nilienda safari nimerudi jana, matokeo yake mimi nimelala peke yangu. Yaani ule mdogo wako nimemchukulia chumba jana na usiku mmoja tu kule na yeye umelala kule kule. Eti kwa kisingizio ambacho anaumwa. Sawa, anaumwa kweli. Lakini angalia, yule ni mtoto wa kiume. Je, wewe umelala kule na mimi kama ningeumwa usiku kuna nani angeniangalizia? Unanikosea unajua. Yaani wewe nishajua kinachokusumbua. Ni miemko tu unataka tendo la ndoa. Haya twende nikakupe. Tulieni. Acheni kugombana. Mnagombana nini? Nini shida? Kangu, naomba nisikilize. Ni aibu, naomba nifichie. Huyu mtoto tutadimea hata kwa makonzi. Mnachogombania ni nini? Mzee wangu, hao walipishatoka kauli kidogo. Kwa hiyo walikuwa wanagongana kidogo ili akili ikae sawa. Hivi mwanangu unajielewa kabisa? Unaona ndugu kwa ndugu wanagombana. Eti wanashikishana na adabu. Uone kama unatia fezia huu mtaani hapa. Huu mtaa sisi tunafahamika. Tunajulikana. Unatia aibu kabisa. Sababu unamaanisha nini kuongea hivyo? Kingongo, kitu hiki kinafanya kazi vizuri kabisa. Mzee wangu, naomba nisamehe kwa hili. Na kuahidi hili swala haitajirudia tena. Vipi mzee wangu? Mbona kama hauko sawa? Kweli baba yako hayuko sawa. Hivi wewe mke wangu kule umefundwa wewe? Kwa hiyo umeanza kunitusi, si ndio? Kwa hiyo unamaanisha mamangu mimi hajanifunza, si ndio? Yaani mama mko wako wewe mimi hajanifunza. Na unajua kabisa mamangu amefariki na unamtusi, si ndio? Sina maana hiyo. Lakini mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu hauwezi ukatoa sauti ya kuzungumzia tendo la ndoa hapa nje. Nyumba ngapi hapa zimetuzunguka? Kwa nini unazungumza maneno kama hayo ambayo hauna hata kabisa yani mafikirio kwamba hiki mimi ninachokizungumza watu wakisikia watanichukuliaje? Sawa, tendo la ndoa ni haki yangu. Lakini ndio unaniambia mimi na miemko? Kama ningekuwa na miemko, si ningekuwa natumia tu pesa na tafuta wanawake na malizana shida zangu? Lakini mpaka nimekuwa wewe, ili swala sio la miemko. Ili swala nimepeleka kwenye haki kabisa ya dini na kujijali kwamba mimi ni mwanaume ambaye nahitajika niwe na mwanamke mmoja tu. Nikwambie tu mke wangu, mara nyingi sana huwa unanikosea, lakini mimi huwa sitaki kusema. Lakini muhimu sana kugundua kwamba huyu ni mume wangu na kipi nimtimizie. Nimeshakuchoka na gubu lako. Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Jana kaja msikitini swala ya saa 2. Kafika pale kalala. Tumemaliza kuswali babako bado kalala. Ikabidi tumwache pale msikitini. Swala la alfajiri
Tumeenda kuswali, tunamkuta babako bado kalala. Tumeswali tumemaliza, Shebaha akaniamuru mimi kijana nimlete mzazi wako hapa kwenu, maana alimuona yupo sawa. She, naomba nikushukuru kwa kitendo cha ungwana ulichokifanya. Asante kwa kuniletea mzee wangu. Baba, pole sana. Kijana, nakushukuru sana. Mungu akujalie. Mbona hapa nasikia kizunguzungu kidogo. Nenda kupumzika. Haina shida mzee wangu. Mungu akuongoze. Inshallah, usiwaze mzee wangu. Inshallah. Lalo, ina maana dawa iliyoweka jana mpaka mzee ameitumia. Kitendo hicho kifanya sijakipenda. Tambua kabisa umekosea. Waone wanasema umezingua. Mimi sijali wala nini, wala sienda kitu chochote. Dawa nimeweka na ndio maana nimekubaka. Yaani akijichanganya siku akinibaka nikiwa na akili timamu, tamfurahisha. Wewe Biba mara moja. Mimi nimerudi zangu hapa sasa hivi. Lakini sasa hapa nyumbani hapa mlango umefungwa. Mke wangu naye hayupo na hakuniambia kwamba ana ratiba yote ya kutoka. Na mimi nakumbuka nilirudi na vitu vyote vya sokoni vipo ndani. Sasa najiuliza amekuja huko kwako au? Basi samani amerudi wewe hapa. Mke wangu, mbona nakupigia simu zangu haupokee? Ulinipigia simu nilikuwa nishafika hapo. Sasa nikaona nikipokea nitakumalizia dakika. Na nilijua tu upo nyumbani. Aha. Na mbona haukuniaga kwamba utatoka? Maana nakumbuka jana nimerudi na vitu vyote vya kupika. Sasa hukuniambia kwamba una ratiba ya kutoka. Wapi umetoka? Hivi wewe nikwambieje kakaangu anaumwa alafu uniamini? Kakaangu anaumwa. Amenipigia simu asubuhi, hali yake haiko sawa. Ikabidi nikimbie na ile nikamwangalie. Sawa. Nisamee mimi nimekosea. Alafu sikulitilia maanani sana ili swala la kuumwa kaka yako. Cha kufanya acha mimi niende. Vipi lakini? Amepata dawa au amefanikiwa kwenda hospitalini? Hajapata dawa wala sijampeleka hospitali. Ndio maana nimerudi nikuulize mume wangu. Kama una kiasi chochote cha akiba, unipe nimpeleke hospitali. Nisikilize mke wangu. Haina maana sana ya wewe kwenda kumpeleka hospitalini. Yule ni mwanaume mwenzangu. Mimi hela hapa ninayo. Cha kufanya wewe nenda ndani kaandae chakula. Mimi natoka hapa sasa hivi na kwenda kwa kaka yako na mchukua na mpeleka hospitali. Muhimu sana, kaa karibu na simu yako. Ili nikikupigia nisije nikakukosa. Sawa? Sawa, nakupenda. Asante. Nakupenda pia. Nenda kapike chakula. Shubira, shubira. Shubira, shubira. Shubira, shubira. Usisahau kunikorogea na kamlenda kidogo kwa sababu wanapenda sana kwa ajili ya kulegeza joint. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwingu. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuli wako wengi, lakini mwezenu Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kama Mungu.
Mguu unavyouona nimetoka nyumbani kwako. Nimefika nyumbani kwako, nimemkuta binti. Yule binti nimemuuliza, "Mama yuko wapi?" Akaniambia mama ametoka. Amesafiri kidogo. Na wewe nikakuulizia, nikaambiwa kwamba umeenda msikitini. Nikasema ngoja kwanza nifuate hii njia ya kuendea msikitini. Kama Mungu tumekutana hapa. Sasa nisizunguke sana. Ujua kuja kwako nimeleta barua. Na hii barua inamhusu binti yako Lolo. Mashallah, mashallah. Ni jambo la heri hiyo. Hiyo posta toka kwa kijana gani? Kijana mwenyewe ni Kamote. Yule alikuwa Mombasa. Sasa hivi amerudi. Na huyo Kamote amekutana na binti yako, ametokea kumpenda. Sasa mzee mwenzangu nisizunguke sana. Mzigo wenyewe huu hapa. Japo mambo yenyewe ni juu juu, lakini kwa hekima mzee mwenzangu naomba uupokee. Penzi la kaka na enjoy penzi. Kulingana na muda sasa hivi mimi mwenyewe sijaswali. Wacha niwahi msikitini. Ila nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Mashallah. Umefanya jambo zuri sana. Na kila siku niko naomba kwa Mwenyezi Mungu, hii ndio tangu itimie. Maana umeniokoa. Alhamdulillah. Asante mzee mwenzangu. Wala sio na wasiwasi mzee mwenzangu. Kweli hapo Mungu amenisaidia. Pale nitamaliza tatizo lote kwa hii barua. Kashapata mchongo leo. Kwenye mapenzi ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwino. Kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo wa shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuli wako wengi, lakini mwezenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote nazokokotoa. Asante. Sasa hapa mbona kama sijaelewa hapa? Mbona alichoniambia dada yako na hali naokuona na wewe ni vitu vili tofauti? Maana dada yako kaongea kwa ukubwa sana. Yaani kwamba ni tatizo ambayo iko serious. Alafu unakuona unapuyanga. Nimekuja hapa, nimeingia ndani pale mlangoni kwako, nimegonga wewe siitikiwe. Kuna mtu nikasikia ndani kwa anasema, "Ametoka huyo bwana." Vipi kwani? Shemeji kiwalisia naumwa lakini siumwi hivyo sana. Basi tu jana usiku samda mziki chefu nini kichwa kuuma mafua. Lakini sio kwamba naumwa sana. Basi tu dada wanachukulia vitu kikubwa. Ndugu yangu, kwanza ngoja nicheke. Ndugu yangu, wewe unajua. Wallahi bilahi. Yaani umehamia jana, chumba tayari ushakizindua. Ndugu yangu, ile mikito umejifunzia wapi? Manake ndani makelele kiasi kwamba mpaka jirani yetu kule chumba cha pili kaongeza sauti baba, voice down is juu. Ndugu yangu wewe, acha niondoke. Usinikonyeze bwana, unajua kubanda bwana, mimi ngoja niondoke bwana. Mlamu. Shubira, shubira. Shubira, shubira. Shubira, shubira. Ushaisikia bwege mtozeni, kwenye mapenzi ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwino, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo wa shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuli wako wengi, lakini mwezenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa. Mpaka sabwa zitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje na bomoa.